tuombe. In the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Katika jina la Mungu, Baba, Mwana, na Roho Mtakatifu. Almighty God, our Heavenly Father. Mungu uliye mkuu, Baba yetu wa mbinguni. God of mercy, God of love. Mungu wa rehema, Mungu wa upendo. The one who has overcome death and the power of sin. Yule aliyeshinda kifo na nguvu za dhambi. We come and bow before you. Twaja na kuinama mbele zako. We worship you and we adore you. Tunakutukuza, tunakuabudu. You are so great. Wewe ni mkuu. No God compares to you. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Here on earth or in heaven. Hapa ulimwenguni na hata mbinguni. You created all things and all things bow down to you. Uliumba kila kitu na vitu vyote vinakuinamia. We confess to you. Tunakiri kwako. That we are not perfect Heavenly Father. Kwamba sisi si wakamilifu Baba yetu wa mbinguni. This morning we are coming to you in need of forgiveness. Na asubuhi ya leo twaja mbele zako tukihitaji msamaha. Please visit us. Tafadhali tutembelee. And grant us your forgiveness. Na utupe msamaha wako. Grant us your peace. Tupe amani yako. And grant us your supernatural help. Na utupe msaada wako wa ajabu. We are so thankful that you continue to provide for us. Tunashukrani kwamba umeendelea kutukiri katika mahitaji yetu. Both spiritually and also naturally. Kiroho na hata kiasili. For without your help, dear Father, kwa vile pasipo msaada wako Baba yetu mpendwa, we will be destroyed. Tutaweza kuisha. But here and there we receive help from you. Lakini hapa na pale tunapokea msaada kutoka kwako. And even today we know you want to speak to us. Na hata leo tunajua unataka kunena nasi. To strengthen us and give us new hope. Kutupa nguvu na hata tumaini mpya. We pray for the suffering. Tunaomba kwa ajili ya wale wanaoteseka. Pray for the sick. Tunaombea wale ambao ni wagonjwa. Pray for those who have to experience various tribulations. Tunaombea wale ambao wamepitia majaribu mbalimbali. Please grant them your help. Tafadhali wape msaada wako. Now we ask you, give us your word. Sasa tunakuomba ukaweze kutupea neno lako. Then help us to understand your word in the right way. Na pia uweze kutusaidia kuelewa neno lako kwa njia inayofaa. Because we have the desire. Kwa sababu tunayo shauku. To be strengthened. Kuweza kupata nguvu. In love. Katika upendo. In hope. Na katika tumaini. Oh, please grant us these gifts of heaven. Tafadhali tupe karama hizi za mbinguni. We pray this in the name of Jesus Christ. Naomba haya yote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. My dear brothers and sisters. Wapendwa akina kaka na dada. Dear friends and all invited guests. Wapendwa marafiki na wageni wote mlioalikwa. I am happy to come into your homes this morning. Ninayo furaha kuja nyumbani kwenu asubuhi hili. And to share with you the blessings of our Heavenly Father. Na kushiriki pamoja nanyi baraka za Baba yetu wa mbinguni. God loves us. Mungu anatupenda. And is continuing to provide for us. Na kila wakati anakiri mahitaji yetu. So that we can remain faithful and strong children of God. Ili tuweze kubakia watoto wa Mungu waaminifu na walio na nguvu. And today is providing for us in the gospel according to Luke. Na leo anatupatia mahitaji yetu kupitia neno kutoka katika Injili la Luka. Chapter 10 we read verse 20. Sura ya 10 tutasoma mstari wa 20. It says, inasema, nevertheless, do not rejoice in this, that the spirits are subject to you, but rather rejoice because your names are written in heaven. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Please be seated and we can hear a song. Tafadhali tukae na tunaweza kusikia wimbo. Oh, yeah.
Dear brothers and sisters, wapendwa akina kaka na dada, I'm happy once again to come to you in your homes. Ninao furaha kuja tena katika nyumba zenu on this Sunday, Jumapili hii, and that together we can share, na kwamba kwa pamoja tunaweza kushiriki the word of God, neno la Mungu. We can have fellowship with one another through transmission, na pia tunaweza kuwa na ushirika pamoja kupitia matangazo haya, and that we can all be strengthened, na kwamba sisi wote tunaweza kutiwa nguvu. In times like this we really need each other. Nyakati kama hizi kila mmoja wetu anamhitaji mwenziwe. We need encouragement from one another. Tunahitaji kutiana nguvu. And that's why this word is very important. Na hiyo ndio sababu neno hili ni la muhimu. The words that I have read for you, maneno ambayo nimewasomea, is part of the conversation that Jesus had with his disciples. Ni sehemu ya majadiliano ambayo Yesu alikuwa nayo na wanafunzi wake. If you read from the beginning of that chapter, ukisoma kutoka mwanzo wa sura hiyo, you notice that he had sent out 70 disciples to go into the towns before he went there. Utatambua kwamba alikuwa amewatuma wanafunzi 70 kwenda mijini kabla ya yeye kwenda kule. He had appointed them. Alikuwa amewateua, and he commissioned them. Na pia akaweza kuwapa jukumu to go and preach the gospel, ili waweze kwenda na kuhubiri injili, about the kingdom of God, kuhusu ufalme wa Mungu. And he sent them out in twos, na aliwatuma wawili wawili. And the verse that we have read, na mstari ambao tumesoma, the disciples had just returned from that mission. Wale wanafunzi wake walikuwa tayari wamerudi kutoka kufanya ile kazi. They were bringing back the report of what they found where Jesus sent them. Walikuwa wanaleta ripoti yao kuhusu kile walipata kule Yesu aliwatuma. And they were full of joy. Na walikuwa wamefurahi sana. They told Jesus, wakamwambia Yesu, where you send us, kule ulikotutuma, we had great success, tuliweza kufaulu sana. And then they said, na pia wakasema, that even demons are subject to us, kwamba hata pepo zinatutii, in your name, katika jina lako. Obviously they were thrilled, kwa kweli walikuwa wamefurahi, by the great powers that they had in the name of Jesus, kwa uwezo mkubwa waliokuwa nao katika jina la Yesu, and the abilities that Jesus had given them, na ule uwezo ambao Yesu alikuwa amewapatia. It was amazing that they realized that demons were subject to them. Ilikuwa ajabu kwamba pepo ziliwatii. And Jesus also rejoiced with them. Na Yesu naye akafurahi pamoja nao. But cautioned them. Lakini akawatahadhari. That these powers and these abilities, kwamba uwezo huu na karama hizi, which they had received from him, zile ambazo walikuwa wamepokea kutoka kwake, were of secondary importance. Hazikuwa na umuhimu mkubwa. They were to be number two. Zilikuwa nambari ya pili. Because what is number one, kwa sababu kile cha kwanza, is written in verse one of that chapter. Imeandikwa katika mstari wa kwanza wa sura hiyo. That Jesus appointed them and sent them. Kwamba Yesu aliwateua na akawatuma. Therefore they should have been rejoicing for the fact that Jesus has loved them. Kwa hivyo walikuwa nafaa kufurahi kwa sababu Yesu alikuwa amewapenda. He has chosen them, amewachagua, and he knows them by name. They are known in heaven. Na anawajua kwa jina, wanajulikana mbinguni. That's what is the most important thing. Kwamba hilo ndilo jambo la muhimu. That you are loved and accepted by God.
kwamba unapendwa na unakubalika na Mungu. And he knows you in heaven. Na anakujua mbinguni. That's what he told them here. Hiyo ndiyo aliwaambia hapa. But nevertheless, kwamba lakini, do not rejoice in this that spirits are subject to you. Msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii. But rather rejoice because your names are written in heaven. Bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. You are known. Unajulikana. You are special. Kwamba wewe ni wa kipekee. You are the elect of God. Wewe ni mteule wa Mungu. He knows you by name. That's the most important thing. Anakujua kwa jina. Hilo ndilo jambo muhimu kabisa. Not the powers that he has given you to use. Sio ule uwezo ambao amekupatia kutumia. That's number two. Hiyo ni ya pili. We too. Sisi pia. We have reason to rejoice. Tuna sababu ya kufurahi. Because we acknowledge that God has chosen us. Kwa sababu tunatambua kwamba Mungu ametuchagua. And he has given us a mission. Na ametupatia kazi. We are today's elect of God. Sisi leo ni wateule wa Mungu. The election of God is a mystery. Uteuzi wa Mungu ni wa kisiri, ni wa ajabu. There is something secretive about the election of God. Kuna kitu ambacho ni cha siri kuhusu uteuzi wa Mungu. No one can understand. Only God knows why he chooses somebody. Hakuna anayeweza kuelewa. Ni Mungu tu anaweza kuelewa ni kwa nini anamchagua mtu. But it always has to do with the task that God wants to do. Lakini kila wakati inahusiana na lile jukumu ambalo anataka mtu atekeleze. For which he needs an instrument to do that task. Kwa ile ambayo anahitaji chombo cha kuitimiza. We find some examples in the scriptures. Tunapata mifano kwenye maandiko. The appointment or the anointing of David as king of Israel. Ule uteuzi ama kuchaguliwa kwa Daudi kama mfalme wa Israeli was to be implemented by the prophet Samuel. Ulikuwa unafaa kutekelezwa na nabii Samueli. God sent him to the home of Jesse to anoint the next king of Israel. Mungu alimtuma kwa boma ya Yese ili aweze kumtia mafuta mfalme wa Israeli anayefuata. When he arrived there, alipofika pale, all the sons of Jesse were brought before him. Vijana wote wa Yese waliweza kuletwa mbele zake. He looked at this group and he looked at the first one. Akawatazama na hata akamtazama yule wa kwanza. Eliab, he was so well built. Alikuwa na nguvu. He looked like the man of war. Alionekana kama mtu wa vita. And he said, this must be the man that God wants. Na akasema huyu ndiye pengine anayefaa mbele za Mungu. But God told him no. Lakini Mungu akamwambia hapana. Because I don't look at the outside. Kwa sababu siangalii mtazamo wa nje. But I look inside. Lakini naangalia ndani. At the heart of the person. Moyo wa mtu. And so he went through the whole list of sons of Jesse. Hivyo akawapitia vijana wote wa Yese. Finally it was David. Na mwisho ilikuwa ni Daudi. The shepherd boy. Kijana ambaye alikuwa mchungaji. This baffled even Samuel himself. Na hii iliweza kumfanya hata Samueli mwenyewe afadhaike. The election of God is a mystery. Uteuzi wa Mungu ni siri. Only God himself knows why he's choosing this person. Ni Mungu tu anayejua ni kwa nini anamchagua mtu huyu. Because he has a task to be accomplished. Kwa sababu ana jukumu la kutekeleza. And he knows that this is the person that is going to accomplish that task. Na anajua kwamba huyu ndiye anayefaa kutekeleza jukumu hilo. When he wanted to create a new generation during the time of Noah. Wakati alipotaka kuumba ubaji mpya wakati wa Nuhu. All the people had gone astray.
Watu wote walikuwa wamekosea. But he chose Noah. Lakini akamchagua Nuhu. And Noah had to build the ark according to the dimensions given to him by God. Na Nuhu ilibidi aweze kujenga safina kulingana na maelekezo ya Mungu. And he obeyed. Na akatii. It took a long time, but he finished it. Ilichukua muda mrefu, lakini alikamilisha. When he wanted to create a nation for himself, wakati alipotaka kujitengenezea taifa, he chose Abraham. Alimchagua Ibrahim. Not much he said about Abraham before he was chosen by God. Sio mengi ambayo yamesemwa kumhusu Ibrahim kabla ya kuchaguliwa na Mungu. When he wanted to move the children of Israel from Egypt, alipotaka kuwatoa wana wa Israeli kutoka Misri to the promised land, kuwapeleka nchi ya ahadi, he used Moses. Alimtumia Musa. A man who had a difficulty of speech. Mtu ambaye halikuwa na ungumu wa kuongea. The divine election is divine. Uteuzi mtakatifu ni mtakatifu. No one can understand exactly what's going on here. Hakuna mtu anayeweza kuelewa kinachoendelea hapo. Only God knows. Ni Mungu tu anayejua. It has to do with the task that he wants to be accomplished. Lakini inahusiana na lile jukumu ambalo anataka litekelezwe. In John chapter 15 verse 16. Katika Yohana 15 mstari wa 16. Jesus told his disciples. Yesu aliwaambia wanafunzi wake. You did not choose me. Kwamba nyinyi hamukunichagua. I chose you. Niliwachagua. Now that was contrary to the convention. Hiyo ilikuwa tofauti na tamaduni. During those days, katika siku zile, there were other people who are disciples. Kuna watu wengine ambao walikuwa na wanafunzi. Teachers. Walimu. But the students are the disciples are the ones who decided to follow the master. Lakini hao wanafunzi ndio walikuwa wanachagua yule bwana wanayetaka kumfuata. But Jesus told his disciples. Lakini Yesu aliwaambia wanafunzi wake. I'm the one who chose you. You did not choose me. Mimi ndio niliowachagua. Nyinyi hamukunichagua. What for? Kwa nini? That you may bear fruit. Ili muweze kuzaa matunda. The harvest is much. Mafuno ni mengi. But the laborers are few. Lakini wafanyakazi ni wachache. He needed people who can go out. Alihitaji watu ambao wanaweza kutoka nje. To fulfill the mission that he wanted to be fulfilled. Ili kutimiza ile kazi ambao alikuwa anataka itekelezwe. Also, our incorporation into the new covenant hata kuhusishwa kwetu katika agano jipya is linked to proclaiming the praises of God. Inahusiana na kutangaza sifa za Mungu. In 1 Peter chapter 2 verse 9, katika Petro wa kwanza 2:8, it talks of us as being a holy nation. Anatuongelelea sisi kama taifa takatifu, chosen people, watu walioteuliwa. We shall serve as priests and kings. Tutatumika kama makuani na wafalme. During the 1,000-year kingdom of peace. Katika miaka elfu ya ufalme wa amani. So we are elected for a specific purpose. Hivyo, tumeteuliwa kwa kazi maalum. And today we are supposed to show what the church of Christ is like. Na leo tunafaa kuonyesha jinsi ambavyo kanisa la Kristo lilivyo. To make it visible, tuifanye iweze kuonekana, and to perform works of faith, na kutenda matendo ya imani. Now, this election, sasa uteuzi huu, the divine election, uteuzi mtakatifu, which we have received, ambao tumepokea, does not mean we are now superior to the others. Haimaanishi kwamba sisi tunafaa kuliko wengine. No. Hapana. We are not superior to other people. Sisi si wakuu ama tufai kuliko wengine. But we still rejoice anyway. Lakini hata hivyo tunafurahi. Why? Kwa nini? Because the divine election means God knows us. Kwa sababu uteuzi mtakatifu unamaanisha kwamba Mungu anatujua. He has accepted us. Ametukubali. And he has appointed us for a particular mission. Na ametuteua kwa kazi au jukumu fulani. Our names are known at the throne of God.
majina yetu yanajulikana katika kiti cha enzi cha Mungu. That is a reason to rejoice. Hiyo ndiyo sababu ya kufurahi. And God has granted us the privilege to know that. Na Mungu ametupatia nafasi ya kujua hivyo. The privilege to know that we are known in heaven. Nafasi ya kujua kwamba tunatambulikana mbinguni. And this privilege, na nafasi hii, does not mean, haimaanishi, that only we who are born of water and the spirit, kwamba sisi tu ambao tumezaliwa kwa maji na roho, are the only ones who are known in heaven. Ndio tunaojulikana mbinguni. There are others also who are known in heaven. Kuna wengine ambao pia wanajulikana mbinguni. But they may not be knowing. Lakini pengine hawajui. That's the advantage that we have over the others. Kwa hivyo nafasi nzuri tulionao kuliko wengine ndio hiyo. There are others who are serving God but they don't know. Kuna wengine wanaomtumikia Mungu lakini hawajui. They are performing a task which God has given them. Wanatekeleza jukumu ambayo Mungu amewapea. But because they do not know, lakini kwa sababu hawajui, that God is the one who has given them this task, kwamba Mungu ndiye amewapea hili jukumu, they don't have the benefit of being joyful in this hope for the future. Hawana nafasi ya kufurahi kwa ajili ya tumaini hili la baadaye. So they just toil and toil and toil. Hivyo wanafanya kazi. But when they will die, lakini watakapofariki, they will discover that God loved them. Watatambua kwamba Mungu aliwapenda. And they actually were serving him. Na kwa kweli walimtumikia. While I'm saying this, I'm thinking about Elijah. Ninaposema hili, ninamkumbuka Elijah. After he performed a very powerful miracle at the mountain of Carmel. Baada ya kutenda muujiza mkubwa sana kule mlimani. And brought down all the prophets of Baal. Na kuweza kuamaliza manabii wote wa Baali. He realized that the enemy was still very powerful. Aliweza kutambua kwamba yule handui bado alikuwa na uwezo mkubwa. He was running away, he was in a depression. Na akakimbia na alikuwa anaumia kimwanzo. Crying to the Lord. Akimlilia Bwana. Saying, I'm the only one who is still left. Akisema kwamba mimi tu peke yake ndio niliobaki. All the others have been killed. Wengine wote wamewawa. But the Lord spoke to him. Lakini Bwana akanena naye. Told him, I have reserved for myself 7,000. Na akamwambia kwamba nimejiwekea 7,000. So these 7,000 were there. Kwa hivyo hawa 7,000 walikuwepo. But Elijah did not know them. Lakini Elijah hakuwajua. He is the only one who had the privilege. Yeye tu ndiye aliyekuwa na nafasi. To know that God loves him. Kujua kwamba Mungu anampenda. Has accepted him. Amemkubali. And has elected him for a purpose. Na amemteua kwa kazi fulani. But the others were also there. Lakini kulikuwako na wengine. Only God knew them. Na ni Mungu tu aliwajua. Having this certainty in our election, tukiwa na uhakika huu katika uteuzi wetu, is a gift from God. Ni zawadi kutoka kwa Mungu. Which only he has revealed to us. Hili ambayo yeye mwenyewe ndiye ameweza kuifunua kwetu. For others they'll find out later. Kwa wengine wataweza kutambua baadaye. Therefore we are thankful that we have been granted this grace. Hivyo tunashukurani kwamba tumeweza kupewa neema hii. To know today, kujua leo, that we have been elected by God, kwamba tumeteuliwa na Mungu, we have a bright future, na pia tuna ubaadaye mzuri. So today we do our best. Na hivyo leo tunafanya vile tunavyoweza. We try to draw our neighbor. Tunajaribu kumleta jirani yetu. To come to God. Kuja kwa Mungu. Sometimes we are very successful. Wakati mwingine tunafaulu sana. When we are very successful. Na tukifaulu sana. We don't become arrogant. Tusije tukawa na kiburi. We remain humble. Tunabakia kuwa nyenyekevu. Knowing that we are not superior. Tukijua ya kwamba sisi si wakuu ama wazuri zaidi. Just received grace. Tumepokea tu neema. When we are not successful, na wakati ambao hatujafaulu, we are not discouraged also. Hatufai kukatishwa tamaa. We just keep on going. Tuendelee na kuenda mbele. So my dear brothers and sisters, hivyo wapendwa akina kaka na dada, that's what we can dig out from this Bible verse here. Hiyo ndio tunaweza kupata kutoka hii ili huu mstari wa Biblia hapa. And nevertheless,
Lakini hata hivyo, do not rejoice in this, kwamba msifurahi kwa vile, that the spirits are subject to you, pepo wanavyowatii, but rather, bali, rejoice because your names are written in heaven. Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. What we have received is grace. Kile ambacho tumepokea ni neema. To be part of the work of salvation. Kuwa sehemu ya kazi ya wokovu. Let us do what the Lord has given us to do. Tufanye kile ambacho Bwana ametupatia kufanya. And always in humbleness. Na kila wakati kwa unyenyekevu. Amen. Amen. My dear brothers and sisters, wapendwa akina kaka na dada, we now want to have our sins forgiven. Sasa tungependa kusamehewa dhambi zetu. The Lord has granted us powers. Bwana ametupatia uwezo and gifts, na pia zawadi, to perform for him the task that he wants to be performed. Ili tuweze kutekeleza kwa ajili yake yale majukumu ambayo anataka yatekelezwe. But at times we forget. Lakini wakati mwingine tunasahau. That it's him who has given us these gifts. Kwamba yeye ndiye ametupatia vipawa hivi. And then we rejoice that we have these gifts and powers. Na tunafurahi kwamba tuna hivi vipawa na uwezo. But the Lord wants us to think differently. Lakini Bwana anataka tufikirie tofauti. We put him first. Tumweke kwanza. That it is his job. Kwamba ni kazi yake. And they are his gifts. Na hivyo ni vipawa vyake. To fulfill his task. Kutimiza majukumu yake. We might have here and there become arrogant. Pengine hapa na pale tunaweza kuwa na kiburi. And say we are better than the others. Na kusema kwamba sisi ni wazuri kuliko wengine. But he has reminded us. Lakini ametukumbusha. The work is his. Kazi ni yake. The gifts are his. Vipawa ni vyake. And we should just rejoice that he knows us. Na tunafaa kushukuru tu kimsingi kwa sababu anatujua. Where we have failed in this, pale tumekosea katika hili, he will forgive us. Atatusamehe. He wants to do that now. Anataka kufanya hivyo. Also in our life in the community, hata katika maisha yetu katika jamii, we may have stumbled here and there. Tunaweza kuwa tumekosea hapa na pale. And we have been offended by one or the other. Na pengine tumekosewa ama mmoja au mwingine ametuudhi. He wants to help us also. Anataka kutusaidia pia. Give us a new start with new strength. Ili aweze kutupa mwanzo mpya na nguvu mpya. Let us submit ourselves to him. Tujikabidhi kwake. Ask him, forgive me. Na tumuombe nisamehe. For all the errors I have made. Kwa makosa yote niliyotenda. And he will help us. Na atatusaidia. So in preparation for forgiveness of sins. Hivyo ili kujiandaa kwa ajili ya msamaha wa dhambi. We shall sing the hymn of repentance. Tutaimba wimbo wa toba. Yeah.
shall now stand and pray the prayer which our Lord Jesus taught us in Kiswahili. Na sasa tutasimama na kuomba ile sala ambayo Bwana wetu Yesu alitufundisha kwa Kiswahili. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu, kama sisi nasi tuwasemeavyo wadeni wetu. Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako, na nguvu, na utukufu, hata milele. Amen. I proclaim unto you the glad tidings. In the name of our Lord Jesus Christ, the Son of the living God, your sins are forgiven, and the peace of the risen one abide with you. Amen. Amen. Dear Heavenly Father, Baba yetu mpendwa uliye mbinguni, we thank you for forgiving us our sins. Tunakushukuru kwa kutusamehea dhambi zetu. We thank you for your grace. Tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. We thank you for the sacrifice of Jesus Christ. Tunakushukuru kwa ajili ya dhabihu ya Yesu Kristo. We thank you that this sacrifice has opened the way for us. Tunakushukuru kwamba dhabihu hii imetufungulia njia. For our election. Kwa ajili ya uteuzi wetu. Now we approach you. Na sasa tunakujia with confidence, na ujasiri, knowing that you are our Father, tukijua kwamba wewe ni baba yetu, and you have given us a promise for the future, na umetupatia ahadi kwa ajili ya baadaye. Thank you for the activity of the Holy Spirit. Asante kwa ajili ya kazi ya Roho Mtakatifu. Who is inspiring your word. Yule anayetuhamasisha kupitia neno lako. Teaching us what is necessary for salvation. Akitufundisha kile kinachohitajika kwa ajili ya wokovu. He is also shaping us. Na pia anatuumba to become like Jesus. Kuwa kama Yesu. Thank you for the ministers who serve in the congregation. Asante kwa ajili ya watumishi wanaotumika kwenye makusanyiko. All brothers and sisters. Wapendwa akina kaka na dada wote. Wherever they are. Popote walipo. Let them experience you are watching them. Wakubalie kuhisi kwamba unawatazama. Blessing the work of their hands. Na unabariki kazi ya mikono yao. We pray this in Jesus' name. Tunaomba haya katika jina la Yesu. Amen. Amen. Join with us.
Let us now close with a prayer. Na tufunge kwa sala. Almighty God, our Heavenly Father, Mungu uliye mkuu, Baba yetu wa mbinguni, once again we are coming to you. Mara nyingine tena twaja kwako. To give you our thanks. Ili tuweze kukushukuru. For your word. Kwa neno lako. For the forgiveness of sins. Na kwa ajili ya msamaha wa dhambi zetu. Thank you also for the fellowship we can have together with the brothers and sisters. Asante pia kwa ushirika ambao tunaweza kuwa nao na kina kaka na dada. Now we are ending this transmission. Na sasa tunafika mwisho wa matangazo haya. As we continue. Tunapoendelea. At home. Nyumbani. We ask you to be with us. Tunakuomba ukaweze kuzidi kuwa pamoja nasi. Father, we have the desire. Baba, tunayo shauku. That this situation can change. Kwamba hali hii inaweza kubadilika. Because it has an effect on us. Kwa sababu inatuathiri. Some have lost jobs. Wengine wamepoteza kazi zao. Some are suffering due to lack. Wengine wanateseka kwa sababu ya kukosa. We pray for all. Tunaombea wote. Please hear their cry. Tafadhali sikia kilio chao. And grant them your help. Wape msaada wako. Bring this situation to an end. Tafadhali fanya hali hii iweze kuisha. We plead with you, Heavenly Father. Tunakusihi Baba yetu wa mbinguni. But according to your will. Lakini kulingana na mapenzi yako. Your son Jesus can come. Kwamba mwanao Yesu anaweza kuja. And we can be reunited. Na hivyo tunaweza kuungana tena. Together with our loved ones. Pamoja na wapenzi wetu. Accept our offerings. Kubali sadaka zetu. And give blessings. Na uzibariki. Remember our nation. Kumbuka taifa letu. All the decisions that are made. Maamuzi yote yanayofanyika. Let them be inspired by the Holy Spirit. Yakaweze kutokana na Roho Mtakatifu. We pray this in Jesus' name. Tunaomba haya katika jina la Yesu. Amen. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the communion of the Holy Spirit be with you all. Amen. God and high affections raise to crown this conquest with unmeasured praise. With unmeasured praise, sing unto God and high affections raise to crown this conquest with unmeasured praise. Sing unto God, sing unto God.